Kulishe kwa wageni wetu kabla sijakupa maswali ya leo. Tuko naye hapa studio ni Abel Oyeyo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uhusiano wa kimataifa. Shukrani sana kwa kuwa nasi. Asante. Naam, vile vile tuko naye Professor David Monda ambaye ni msomi na mhadhiri wa masuala ya siasa katika chuo cha City eneo la Manhattan, New York nchini Marekani. Hujambo Professor? Marekani kukoje? Na mtakuwa nikirudi kwa profesa atueleze upande ule wao huzingatia nini wakati wa kupiga kura kama Wakenya ambao wamejisajili katika mataifa ya ughaibuni. Na leo tunakushirikisha katika kauli ya leo tukikuuliza, unadhani ziara za wagombea urais mataifa ya kigeni huwa na manufaa yote? Je, unadhani ziara za wagombea urais mataifa ya kigeni huwa na manufaa yote? Na wewe binafsi pia unadhani haya mataifa ya kigeni huwa na ushawishi kwenye uchaguzi, kwenye kura inayopigwa humo nchini? Unadhani mataifa ya kigeni huwa na ushawishi upi kwenye matokeo ya uchaguzi mkuu? Tuelekeze hisia zako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubaidaKananu, @AhmedBahaj, @Suleimanieri. Tutakuwa tukisoma kauli hizo tunapoendelea na matangazo haya. Lakini vile vile tuko naye Ahmed Bahaj ambaye yuko katika maeneo ya Donholm. Bahaj, unanipata? Nakupata tena vizuri na sauti yako ya ninga. Lia nini hii leo? Naam, hakika Zubaida, kama mlivyosema hapo ndani ya studio, kwa hivi sasa zimesalia sio chini ya siku 150 tuingie katika uchaguzi. Siku, masaa, dakika na sekunde zinaendelea kumumunyika katika uchaguzi mkuu unaokuja. Na chelewa chelewa utapata mwana si wako. Hivi majuzi baadhi ya wale wagombeaji wa kiti cha urais wameanza safari za kwenda ngambo. Wanakwenda kutafuta nini? Ni ushawishi? Ni kura? Ndio leo tunataka kulifahamu hiyo. Lakini wenyewe wanasema mtafutaji hachoki na akichoka kashapata. Kwa hivyo kura yoyote hivi sasa inakuwa na umuhimu, na pia ushawishi na ushauri kutoka kwa wale jamaa wa ngambo. Je, safari zile mataifa nchi ya kigeni yana ushawishi wowote? Ndio nitakuwa nazungumza na wananchi wangu leo nikiwa nimekita kambi katika eneo la Jacaranda hapa. Juzi siku ya Jumamosi kulikuwa kuna bonga moja la mkutano katika ule mrengo wa Azimio, lakini hawa jamaa nataka wazungumze kuhusiana na hizi safari za jamaa kwenda ngambo. Jamaa mko fiti, mjambo? Mjambo. Haya, tuanze na mamangu hapa. Unaitwa nani mamangu? Na hebu niambie kwanza, mambo yamechacha katika uchaguzi. Je, unaona viongozi kwenda kule nje ndio kutaleta uchochezi wote ama kutakuwa na ushawishi wote katika uchaguzi wetu? Ndio, kwenda kule ngambo. Kwenda kule ngambo wameenda kutafuta ushawishi, waje watusaidie na mawaidha kule. Alafu hali ya uchumi Kenya imeharibika, vile wanaweza kutafuta usaidizi kutoka kule, bei ya vitu ishuke chini. Ndio. Sasa kwa mtazamo wako wewe, manake wote wawili wa miungano hii wa mirengo, kila mmoja alikwenda kivyake na wake na kivyake, nani unaona atakuja na mambo ya tija na manufaa katika maisha yetu hapa? Naona kama baba atarudi na manufaa zaidi. Manake yule mwingine aliiba kwenda, alienda kivyake yeye mwenyewe, hakuungana na wengine wakienda. Lakini baba naye, baba naye waliongea, walikaa chini, wakaenda. Baba ni nani na yule mwingine unasema yule ni nani? Mwingine ni Udaku, lakini huyu baba ndio baba yetu Raila Amolo Odinga, the fifth president of our nation. Na naona wewe pia umeterema, hebu niambie, je, kuna athari yote, kutakuwa na ushawishi wote kutoka safari zile? Nduku zangu, ni sioni kama kuna utashushi, ni kuna hakutakuwa na furuku. Ninaona baba ameenda kutafuta umaarufu. Huyo baba ni huyo Raila Amolo Odinga. Ndio. Na kwangu naona wameenda kutafuta ni maarifa. Maarifa. Yes. Tunaambiwa kwamba pia kule kuna songea hapa, kuna kura za wale watu diaspora, watu wa Kenya wanaoishi kule nje watapiga kura. Kura zao naona zina ushawishi katika matokeo ya uchaguzi wetu? Mimi nikiongea nikiwa hapo Jacaranda, hawa watu waliwa Kenya iko na historia sana katika ulimwengu wa kisasa. Wakenda kule kimataifa, hata wao wenyewe wanaangalia Kenya. So Kenya ikiwa na machafuko, hata mambo ya biashara, mambo ya investors kutoka nje inakuwa ngumu. So wakati wowote uchaguzi unaingia katika Kenya, yule ambaye anataka kusimama katika uchaguzi wa Kenya lazima aangalie mambo ya nje. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati watu wa nje wanafanya investment katika Kenya, unaona inafanya biashara inakuwa mzuri, kwa sababu wakati au muelewani
na international community biashara itakuwa chini kabisa. Wewe ngoja songea mjomba, wacha kuzungumza huko kando, dume kuja hapa. Ngoja kwanza. Kuna utaangalia kamera iko huko. Kulingana na bodi yako, Kaloza amefanya vizuri. Kulingana na Azimio. Juu tulikuwa tunahitaji. Kaloza, asante sana. Asante sana. Sasa unipulize. Kuna jamaa Kaloza amekuja na kurabi. Miongoni mwa wale waliokwenda Ulaya, wengine walikwenda wakaanza kutukanana, yani wakaanza hapa na pale. Ulipendelea hilo? Kutunayana Ruto ana uwezo ya kutana inje, si akuja kutana hapa inje hapa Jakaranda. Bosi wangu, nawe unasemaje, safari zile zitatuletea mabadiliko? Asante. Nami pia kama mkazi wa Jakaranda hapa Nairobi, safari kama hizi ni za kawaida kila wakati ambapo tunakaribia uchaguzi mkuu. Manake unaona ya kwamba Kenya si kiziwa, tunahitaji pia inji zingine, especially zile inji ambazo zimeendelea kiuchumi kama Marekani na Ujerumani na Uingereza na nchi zingine ambazo zinapatikana kule Europa. Kwa hivyo safari kama hizi ni za kawaida tu, lazima wale ambao labda wanataka kuwa viongozi hapa Kenya waende wafanye labda kuwa na uhusiano mzuri na haya mataifa mengine, ndiposa labda anapopata uongozi wa nchi kuongoza nchi kuwe rahisi na pia apate maendeleo katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo kwa kauli moja, nyinyi mulifurahia hizi safari za nje kwa viongozi wetu? Kabisa, tumefurahia na tunasubiri kwa hali na mali watuletee mawaidha mazuri, watupunguzie bei ya chakula. Sasa hivi watu wanalia bei ya vitu vimepanda. Hiyo mawaidha wakirudi watatuletea mawaidha, na ninaamini bei ya vitu vitashuka chini. Jinsi baba president wetu ajayo alivyosema pale Jakaranda, alisema atashusha bei. Tunamsubiri. Mimi nasema hivi. Kando na hizo wanasema, pia hao wazungu tunasikianga wanatupatia msaada huko. Na hao viongozi ndio wanataka uongozi. Na ndio tunasikianga wanatumia hizo pesa wamepewa vibaya. Hazitufiki. Kwa hivyo ni mzuri wakijianika pale. Tutarudi tena. Mtu aeleze venye atatumia pesa. Tutarudi. Na wakazi wa hapa Jakaranda Nairobi katika kivumbi wamesema kwamba no man is an island. Hata Kenya pia si kisiwa. Tunahitaji ushauri angalau tukija wanakuja viongozi na tija na maendeleo katika uchaguzi unakuja watakapochaguliwa. Mimi naitwa Ahmed Baj, naregesha kwake studio kwake Zubeida aendelee na mahojiano. Na tutakuwa tukirudi kwako Bahaj baadaye tupate hisia mbalimbali kutoka kwa wale ambao unatangamana nao. Ukiwa pale nyumbani tunakuuliza, unadhani ziara hizi za katika mataifa ya kigeni huwa na manufaa?